India. Aí. Ei, e o cubo aí? Que me vete nyumba yangu vibaya. Ile tuliachi kio hivi? Ami ndo nimefungua. Sijiona kitu kama hii hapa inakaa nyoka. Sasa nyoka inakaa hivi. Sasa inakaa ile nini? Ile nyoka ya kumeza watu. Inaitwa. Maybe ni hiyo. Nyoka inakaa mguu. Like unaona hiyo skin yake inakaa nyoka. Hey.